Guys, you ever thought you had the baddest day in your life? Uja kuona siku mbaya bro. Check vile yangu ilikuwa. Check up. Bro, skit ko bro. At least to buy pesa ya lunch na pesa nyingine extra at least ya kudu ya kulipia internet. Usikia idea iko fiti. Iko best eh? Iko best. Soja niri hata tukaenja at least tuko internet eh? Scroll tu mdogo mdogo na get. At least ita kwa much better usiki. Usiki heri hivyo bana. Sikuizi wifi ni priority. Hai, wifi ni priority maiji. Oja bibini tuwezangu. Sasa hizi viatu zangu smart TV zinaenda. Nuna sevu lanja muna sevu ndula. Izi kia tuzenyo una vanga na dema una kutu na teseka dust kumbi. Sawa tu, we heri kukula ba. Munga mio mio ba. Shukuli muhimu. Ai. Yani si vya tuzi naenda maiji. Sikobie. Profits after profits. Lakini unajua hizi ndula ni mzee bana. Sasa tufanye gani? Lakini 150 kwa sawa. 150 kwa sawa. 150 kwa sawa. Sasa juu ama chini? Wa I go. Boom. Juu. One twenty. Thank you.
Ai Buddha, check it. Somebody, he needs some milk. That's me.